imetengenezwa, kuna kijiti, kuna kama moja imeingia, ingine natoka. Yani namaanisha, pande moja ikiingia, pande ingine natoka. So Fisi alikuwa anaingia, lakini alikuwa anaingia, kumbe, Sungura kwa natoka. Pelele, sembe, sembe. Akajifungua taratibu, akaambia Fisi, hiyo chakula yote imebaki huko chini ni yako. Eh? Fisi, wacha aanze kutafuta hiyo chakula. Wewe, chakula? Hakuna chakula. We, Sungura, aku waste time, hapo na hapo. Majirani! Majirani! Wizi ako kisimani. We, kumbe wale majirani, kumbe ni watu wa Nairobi. Kama nyinyi. We, watu wa Nairobi kisikia mwizi. Wale majirani si walenda kukuja. Na kila kitu, kama mwiko. Tarimbo. Nyaunyo slippers. Mwiko mkuki. Rungu. Daya. Wewe, ndio kata. Yaani walikuja lakini watu wa Nairobi si tunapendea nini kupiga wezi. Majamaa walikuja. Kila kitu. Sasa unaona level 2 vile mmekaa. Ni kama alikuwa amejigawa hivyo. Pande hii nataka kusikia sauti ya kitu inapigwa, ya muziki inapigwa. Sawa? Kwa mfano let's go. Kitu inapigwa. Ha. Pande hii sasa ni sauti ya mwizi anapigwa, sawa? Okay. 1 2 3 twende. Jamasi alinyoroshwa. Na wakati huo wote Sungura anahepa akimba sembe na nyama. Aee.